Hamjambo Wakenya wenzangu, kama mnavyojua tunapambana na janga la coronavirus ambayo imeathiri dunia nzima. Mimi naomba ya kwamba tufuate ile maagizo ya madaktari na serikali ya kwamba lazima tunawe mkono na lazima pia ya kwamba tu observe ile social distance. Na hivi sasa tuko na curfew kwa taifa letu ambayo imewekwa kwa masaa 10 kutoka saa 1 jioni mpaka saa 11 asubuhi. Nina habari ya kwamba kwa sehemu nyingi za taifa haswa mashinani watu wengi bado wanapuuza hizo maagizo haswa ile ya kutosalimiana na ile ya social distance. Naomba ninawasi kwamba ni bora tukinga kuliko tiba. Na tunajua ya kwamba hatuna dawa sasa ya ugonjwa na sisi kama taifa hatuna uwezo ya kupambana na watu wengi ambao watakuwa wameambukizwa virusi hivyo. Basi naomba kwa heshima tufuate maagizo ya serikali. Sisi kama viongozi tutahakikisha ya kwamba tunapambana na yale mambo ambayo yanahusu uchumi wa mwananchi wa kawaida ili kuhakikisha maisha yake yasiathirike sana. Lakini pia tukifanya hivyo, naomba pia ya kwamba tufuate ile curfew ya 10 hours. Taifa zingine duniani zimeenda total lockdown kwa masaa zote 24. Hivi sasa tufuate ile tunayo hiyo masaa 10. Na serikali ikiona ya kwamba hii shida inaendelea, sisi pia tuta support ile ya total lockdown. Lakini tukifanya hivyo, naomba polisi wetu, msipige wananchi. Wengi wenu najua kwamba mnatetea, mnatushughulikia. Lakini nawaomba msipige wananchi, msitumie hili nafasi kususpend rights ya mwananchi wa kawaida. Na tukifanya hivyo, tukishirikiana pamoja, hii ndio wakati wa kushirikiana bila kujali kabila, bila kujali dini, bila kujali ile political party. Ninawaomba nyinyi wote kwa heshima sana, please tushirikiane wote. Sisi tushirikiane na polisi na polisi shirikiane na wananchi na tuwe na ile utu ili taifa letu liweze likaenda mbele. Asanteni sana.